Wase, cheap versus expensive. Challenge ni? Which one is buying me? Which one is better? Yes. Nicotine na whiskey. Just looking at it in difference of color. Is it by chance mneka the lighter colored one inside and the darker one inside ama? Hii kwanza ndo nimeshika rangi. Huzu. Ha. Hai, kama kawa tunaanza na ipande hii. Guy Fafa. Okay. Not bad. Simba Ivo. Me whiskey. Okay, me yo see. For whiskey, I would say it's going down really easy for me. In a taste, cheap expensive in a batisha. Hunters. Okay, it's smooth. Simba. This one is like Kawaida whiskey. In a sugar polite. You see when you buy black and white. William Lawson, Hunters, expect this taste. Inajaribu. Imeshuka. For sure imeshuka. But najua tu ini trick. Cause najua the next shit ntakoya tu najua tu ita nigonganisha. Acha try hii and then kwambia differences. Oh God. Okay. We. Ina, ya, we, hii ni yenye natukianga. Hiyo ni mo, hiyo iko mzito kuliko ingine. Hii ni kama imeongezwa turpentine. Hii ni kali, kaa fucking. Imeongezwa turpentine, hizi spirit za watu wa mjengo wa kupaka rangi. Is this Jameson? I know utamu yote. Kuna joto. Actually, ini red label. Apana, chani kwambia. Maze, this one has a very, very refined taste. Ina kufungu, ni kama toothpaste mob, ime kufungu mapua at once. Ikona aftertaste strong. Yeah. Si kitu ati inashuka enyewe, hii lazima isindikizwe. Ata unasikia tu yo whisky yake. Yeah. You can feel the whisky is more concentrated. Afu unasikia ni kaa kuna mbao kwa mdomo. It's more heavier. Ina taste wood. It's harder to swallow, yeah, than this. Actually, I'm paying 150 bob, 97 million. Mtakunywa hii. This is better awful than this awful. This is worse awful. This one is a bit more like smoother. Like it's more smooth. But nasikia, hapa kuna Hunters, hakuna Crazy Coke. If I was to drink one of these two, kati ya hii na hii, I'd have to drink this. Acha tusembee na hii yenye inashuka yenyewe. Guy hii. Ah, awful. Awful. Tunaenda hapo. Tunaenda hapo. Hapo ndo ndadunjo. Count. Ah, kabisa. Ai. Blood name, shut the fuck up. No. Ebu, relax. Hadas. Spinangi. Ngona di black label. Oh, ah, yeah. Damn it. You know what? Can we rewind this shit? Like, cut it. Cutter. You know. Shit. That's what I'm saying. Hey, how do you whiskey Buddha? I'm very much surprised. But you see the difference in the colors. Like, this is a very deep whiskey. Unaona hata mwili imekata. Mimi si mtu expensive. Maybe I'm a cheap ho, kani ingekuwa gushodo. Kitu nimejua na pombe, the more awful iko ama the more inakoboma ze, hiyo ndio pombe. Hao ndio watu wameinvest mzee. Niliwaambia hii black label ni mtu mwenye anataka kutesa hapo social media. Usinunue chupa. Mtu anataka onekane, gushodo akika, jamaa kona black label. Nunua kilicho mo ndani, chenye kiko ndani. Wachana, hii zingine ni label. Hunters, nyamuru ya mejituma kaa mimi. Kaa imedonjo. Hii ingine kama, alafu unona bei. Siko, black label, I'm so sorry. Rada ni, ukiangalia Hunters, umeambua ni choice. Hii ingine ni label. Usinunue label. Make a choice. Hunter's choice is my choice. Buda kama una pesa ya whiskey, wachana nayo.
Pata pesa. Apana, I will tell you one thing for sure. If it works for you and it tastes good for you, ata ikuwe 120 bob na ikupotezi macho, it's good.